katika NASA hatujachagua mtu yeyote ati yeye atakuwa presidential candidate. Tuko na mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na Musalia Mudavadi, tuko na mheshimiwa Moses Wetang’ula pamoja na Raila Odinga. Sisi kamati ya watu 12 bado tunaendelea na majadiliano, and very soon, God willing, it is when we are going to come out with who will be the flag bearer. Ile inaendelea kwa magazeti, ile ingine inaendelea kwa social media, hiyo ni porojo. Mumenisikia? Hiyo ni porojo, mambo bado. Sisi bado tuko kitchen, we are continuing to cook, na chakula haijaiva. The white smoke is not yet out, but very soon, kwa uwezo wa Bwana, inaenda kuwa out. Mumenisikia?